Chifu Edward Makwaia ametoa ombi hilo wakati wa sherehe za Sabasaba zilizoambatana na tamasha la Sanjo ya Busia wilayani Kishapu mkoani Shinyanga. Amesema barabara hiyo ni muhimu kwa uchumi wa wakazi wa wilaya Kishapu. Bado tunakosa barabara kuu ya kiwango katika wilaya yetu ya Kishapu. Kiwango cha hii barabara iliyoko hapa ikiwa natoka Kolandoto kwenda Mbuze, sema kweli hakiridhishi mwenyekiti na mkuu wa mkoa. Tunaomba kutengenezewa barabara kuu ya kiwango cha lami ili kuchochea maendeleo na utalii wa utamaduni. Katika hatua nyingine, Chifu Makwaia ameiomba serikali iwatambue rasmi machifu. Ombi ni mamlaka ya udhibiti na usimamizi wa uongozi wa jadi nchini. Ili tunaamini litawezesha utambuzi rasmi na kuondoa udhaifu ndani ya asasi za jadi ili kuboresha mazingira ya uwekezaji katika utalii wa utamaduni na kulinda taaluma na maarifa asilia. Mkuu wa mkoa wa Shinyanga Christina Mdeme amesema ombi hilo limepokelewa na kuongeza kwamba serikali inaendelea na ujenzi wa miradi mbalimbali mkoani Shinyanga. Tuweze kuboresha sekta ya elimu. Mheshimiwa Chifu ametetea mradi wa boost katika fedha hizi. Zikiwemo tunajenga sasa hivi vyumba vya madarasa. 84 ndani ya mkoa. Katika tamasha hilo washiriki wamesema ni muhimu katika kuendeleza mila na desturi za Watanzania. Sisi tunazungumzia sana sana ni kuwaunganisha watu kwa mambo mbalimbali. Kwa mfano mambo ya kulima na mambo ya maadili. Kwa mfano kama sasa hivi kuna mmomonyoko wa maadili sana sana, mkusanyiko kama huu watu wanachukua mafunzo mengi hapa, tunahamasisha. Shabani Alei, Star TV, Kishapu, Shinyanga.